Ebana, karibu sana mpenzi msikilizaji wa channel yetu ya Scenic Production katika simulizi ya asili ya upofu wangu. Simulizi ya asili ya upofu wangu ni simulizi iliyojaa udhulumu wa nafsi, majuto, usaliti, huzuni, majonzi na umaskini. Unataka kujua nini kinalindima katika simulizi hii? Basi songa nami msimuliaji wako Bakita Ngetwa katika simulizi hii iliyoandikwa na Steven Machum. Napenda kuwakumbusha kama ni mara yako ya kwanza, usisahau kusubscribe, like, share na kutoa comment yako. Karibu sana katika simulizi yetu. Ni siku nzuri ya kuvutia. Ndege na jua vinastajabisha ulimwengu kwa kelele za ndege hao, na mwanga wa jua hilo linaangaza kila kona ya wenye nacho na wasio nacho. Huu ni mtaa wa Miziga bana. Katika mtaa wa Miziga kulikuwa na saluni moja maarufu iliyoitwa saluni ya Mama Salma. Saluni hii ilikuwa kali sana na nzuri sana na ilikuwa imejaa na wateja wengi sana, lakini kulikuwa na sheria moja kali sana, na usipoifuata kitakachojiri utastaajabu. Katika sheria hii hautakiwi kuingia na kioo chako wakati unasukwa. Pia ndani ya saluni hii hakukuwa na kioo cha kujiangalia wakati unasukwa. Sheria hii ilikuwepo miaka mingi sana, na kila mtu aliyekuja kusuka aliheshimu, isipokuwa wachache waliothubutu kuivunja. Matokeo yake hayakuwa mazuri hata kidogo. Katika mtaa huu wa Miziga bana, kulikuwa na binti mmoja hivi alikuwa anaitwa Mrs. Anastasia. Alikuwa msichana maarufu kwa urembo wake na maringo. Alipenda kujiangalia mara kwa mara kuhakikisha nywele zake zinapendeza. Aliposikia kuhusu sheria hii ya saluni, alistaajabu na kushangaa sana na kuona ni ujinga sana. Akajiuliza, kwa nini nisijiridhishe kwa kazi ya msusi wangu mwenyewe? Kwa nini jamani? Anastasia alijiuliza kwa kustaajabu. Siku hiyo bana, Anastasia aliamua kuvunja sheria. Alichukua kioo chake kidogo na kukificha ndani ya nguo zake, ambako hauwezi ukaona kitu chochote kile. Alipofika saloni bana, alikaguliwa kama kawaida, lakini kioo hakikuonekana. Alitabasamu kwa ushindi na kuingia ndani bila wasiwasi wa aina yoyote ile. Baada ya muda kidogo, alipokuwa akisukwa, aliona ndio fursa ya kukitoa kioo chake kwa siri na kujiangalia. Mara tu alipofanya hivyo, alihisi kama kuna mtu fulani hivi amemshika kwa nyuma kwa nguvu, lakini hakumuona. Akapigwa na butwa. Kwa haraka alimulika kioo ili aone ni nani anamshika, lakini aliposogea karibu na kioo, akasikia sauti nzito na ya kutisha ikisema, ni sauti nzito yenye mtetemo iliyotoka kwenye kinywa cha mtu asiyeonekana. Unajua nini kiliendelea? Endelea kunifuatilia. Anastasia alitetemeka kwa hofu sana. Ndio alipokumbuka ile methali ya wahenga kwamba asiyesikia la mkuu huvunjika guu. Aliona methali hii imemwangukia yeye Anastasia. Anastasia alizidi kutetemeka kama kuku alikaribia kufa kwa ugonjwa wa kideri. Anastasia alipoangalia tena, aliona uso wake umebadilika sana. Aliogopa mno, lakini si wake tu, bali pia na wa Mama Salma aliyekuwa karibu naye. Mama Salma alikuwa amebadilika sana na kuwa kitu cha kutisha. Macho yake yalikuwa mekundu, ngozi yake ilikuwa inatokota kama inachomeka na mvuke ukitoka. Ghafla Anastasia alijikuta hawezi kuhema, hawezi kuzungumza. Alipojaribu kupiga kelele, sauti yake haikutoka hata kidogo. Watu waliokuwa saluni walishangaa kuona mwili wake ukitetemeka kana kwamba anapambana na nguvu isiyoonekana. Mama Salma alizidi kulia kwa uchungu huku akisema, kwa nini umefuta sheria? Kwa nini umelazimisha sheria kuonekana? Mama Salma alilia sana. Macho ya Mama Salma bwana yalianza kuyeyuka na mwili wake ukaanza kukunjamana kama karatasi iliyoungua. Watu walikimbia huku na huku kutoka saluni kwa hofu, wengi wakilia kwa mshangao na wengine wakianguka kwa woga. Jamani, tukimbie! Jamani, kile kitu cha ajabu! Jamani, siokoeni! Jamani, tuokoeni! Anastasia alijaribu kutupa kioo kile chini, lakini kilionekana
kama kimegandana kwenye mikono yake. Ghafla mwili wake mzima ulianza kuhisi joto kali sana, na ndani ya sekunde chache alihisi kana kwamba anateketea kutoka ndani. Ilikuwa kama anaungua kwa moto usioonekana na usiokuwa wa kawaida hata kidogo. Hali hii iliendelea hadi pale alipopoteza fahamu yake. Watu walipojaribu kumwamsha, Anastasia hakujibu kitu chochote kile wala hakujitikisa mwili wake hata kidogo. Kitu hiki kilisababisha watu wapate hofu na kuingia na woga sana. Alikuwa amepafuka, macho yake yalikuwa meusi kabisa bila uhai wowote. Saluni nzima ilijawa na vilio vya watu waliokuwa wakishuhudia tukio hilo la kutisha. Jamani, tumuamsheni, jamani tumuokoe, tumwageni maji, atakufa jamani. Jamani tumuokoeni, jamani msaada. Basi wakaendelea kumtolea huduma pale Anastasia, na walikuwa na matumaini kwamba binti huyo atakuwa salama. Wakamrejesha katika nyumba yake, na baada ya muda mfupi akapata fahamu. Ndipo watu walipoamua kutawanyika na kumwacha. Toka siku hiyo bana, Mama Salma hakuweza kufanya kazi yake tena. Saluni yake ilifungwa kwa sababu hakuna mtu aliyethubutu kuja tena. Anastasia alijulikana kwamba ni binti ambaye alikuwa king'ang'a wa kutaka kujua nini siri ya kioo, lakini matokeo yake hayakuwa mazuri na alikuwa ni ya kutisha sana. Hakuna mtu aliyewahi kuelewa ukweli wa kile kilichotokea, lakini kutoka siku hiyo bana, sheria ya hautakiwi kuingia na kioo chako wakati wa kusukwa iliheshimiwa zaidi hapo awali. Wale waliopata ujasiri wa kuuliza kwa nini walipewa jibu fupi: usipende kujua siri ambayo haikuhusu. Je, unataka kujua nini kiliendelea katika maisha ya Mama Salma na Miss Anastasia? Na chanzo cha mambo yote hayo ni kitu gani? Zidi kunifuatilia. Mimi msimuliaji wako Baki Tangeta katika kisa hichi kinachotoa mafunzo mengi katika jamii yetu. Na pia asante sana kwa kunisikiliza. Msisahau kutoa comment yenu, kulike na kusubscribe katika channel yetu ya STNK Production. Karibu sana. Nimebaki ninalia, siri imefichuka, sina jambo tena, sina kazi tena, sina watoto tena, familia imenitenga na jamii imenitenga, sijui tatizo nini, siri imeshinda nisitili, biashara haisongi tena, sina cha kusema, tamaa ilinifanya nikakata tamaa, nikapata na hasara. Tamaa sasa imenipotezea familia, nimebaki ninalia.